Booking un partida. I need to have the good. It cannot go without a reward. Praise the name of Jesus. He shall in no wise lose his one. The one. Where is the protest that the one? The echo. By giving to the man of God. When you receive him, you give him. Praise God. Kwa hivyo kama sadaka yote umetoa hapa na unaona kama haijamea. Give it time. Amen. Give it time. Itamea. Hallelujah. Maana ukidetect grace ndani ya mtu, you start giving to that grace. You don't detect and keep quiet. So the order is detect, submit, and then you receive. That is to share. Let's see the signs of a submitted spirit. Signs of a submitted spirit, and we are going to see the man of God called Joshua. Let's see what are the signs of a submitted spirit. This is, you see, ni vizuri kukuambia vile tunajuanga. This is the, I'm telling you, I'm speaking this because I'm speaking to ministers. Ni vizuri ministers kujua. Eh? Tunajuanga umesubmit. Kwa hivyo naweza kumbali hivi niseme kai wewe kumbali kidogo lakini wewe ni kupenda unapenda lakini bado uja submit. Na nitaangalia hizi vitu siko hapa nitakuonyesha sasa hivi. Unajua unaweza submit a body to kwa kamera. Yoshange cha ile tange maji moto, you know. Yeah, you need the body, my friend. Spirit bado unaona kama spirit inabeba kamera. Spirit hizi kama. Wow, praise the name of Jesus. Amen. Yeah, so we are looking at Joshua as our model, and the first sign we will see, we will know you are either submitted or not. Looking at the model called Joshua, is our model today, is Joshua at war. Joshua at war. War. Praise God. Exodus chapter 17. Na nafikiri sasa hii sasa tutaangalia vizuri. Na nafikiri kwa sababu kuna aina hiyo unaweza soma hiyo scripture ili tuelewe wote vizuri. If it's possible, and I know it is. Yes. I would have, okay, fine. Exodus chapter 17, 8 to 13. Joshua. Tunaangalia Joshua. Joshua. Tuone kama mana ukiangalia Bible more. Joshua is one of the person who submitted the spirit of Moses so much. It's very much submitted. That's it. Exodus 17, 8 to 13, yes. The Amalekites came and attacked the Israelites. Those are enemies. And Amalekites are enemies. And they are the first enemies that attacked the children of Israel. Wakati walipotoka Egypt, kutoka tu, wakati walipata kwa wilderness, the first enemy is Amalek. Amalekites. The Amalekites came and attacked the Israelites at Rephidim. Mm-hmm. Moses said to Joshua, yes, choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Mm-hmm. Tomorrow, I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands. Yes. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered, and Moses, Aaron, and Hur went to the top of the hill. Yes. As long as Moses held up his hands and the Israelites were winning. Mm. But whenever he lowered his hands, the Amalekites were winning. Yes. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hands up, one on one side, one on the other, so that his hands remained steady till sunset. So Joshua overcame the Amalekite army with the sword. And Joshua discomfited Amalek and his people with the edge of the sword. Praise the name of Jesus. Amen. Now, tumeona watu watatu hapo kwa hiyo scripture, na wanne ni Moses, eh? Moses akona Joshua, Harold and Uri. Sidio? Yes. Tumeona watu watatu umetajwa hapo na yes. Moses. Yes. Tutaona separation next. Next tutaona Musa wakise, Joshua wakise paite na akina Uri. Tutaona. Lakini sahi wako pamoja. Lakini test yake ni hii. Joshua at war. Joshua at war. Now, this is the first test. We will know whether you have submitted your spirit if you are always with us in war. The first time we see Joshua, he is helping his father-in-law to fight Amalekites. This is the first time we see the mention of Joshua. Joshua tunamuona first. Joshua tunamuona first in the scripture akitajwa akiwa kwenye ulimwengu wa kupigana vita, akisaidia baba yake wa kiroho kupigana vita. Praise the name of Jesus. Amen. We have not seen Joshua again in the past scriptures of Exodus.
But now we are seeing him. Ametajwa tu kwa sababu Mungu amesema wakati adui ametokea anaitwa Amalek. When that enemy called Amalek comes, the person to help the spiritual father is Joshua. Na kwa hivyo Musa anamwambia Joshua atafute watu wakona kupigana na wao. What does that mean? He puts Joshua on the limelight na anataka kuona kama atatoroka. Hey, praise God. Amen. Maana ukiwa kwenye front line ya vita, that's when we want to see. Is this person, how is this person going to behave? This is how we know. Vita inaonyesha ukweli kama mtu amesubmit ama hajasubmit. Kwa hivyo Mungu kuna wakati anataka vita kwa ministry, ndio aone kama wale watu wako pale wamesubmit kwa spirit ya mtu wa Mungu, naye mtu wa Mungu angetaka mtumishi wake aone wale watu wanaweza fanya vita na wao. You don't fight with everybody. Gideon aliambia wachana na watu 3000. Watoe, akatoa. Kwambia hawa bado ni wengi. Nataka watu hawa wapelekwe kwa mto. Alipopelekwa kwa mto, alibakisha watu 300. Ndio alienda kupigana na wao kwa vita. Only 300 people anaenda kupigana sasa na jeshi kubwa la maandui. 300 people who had submitted their spirit. What did God say to Gideon? Alimwambia sasa wapeleke kwa mto na utaona vile wanafanya. Mtu ambaye amesubmit spirit akienda kunywa maji, hawezi kunywa kama upwa. Anachotanga maji na gani kwamba buduki ziko akona all the armory na anachota na mkono akikunywa akiangalia kama adui anakuja. That's when we see this person is submitted to the spirit. Na Mungu akamwambia angalia vile wanakunywa wale watu wameinama kama ubwa, kwenda nyumbani kila ya tobaki na wale watu. Unaona wale wakati wameinama, yani kitu nilikuwa naangalia hivi, anaona wote wamelala chini kama ubwa, hata wakumbuki kuna vita, hata wakumbuki there is war to fight, they don't remember anything. Akaambia wote unaona wameinama hivyo wakwenda wako. Kabaki watu 300 ndio walikuwa wanachota wakikunywa wakiangalia if there is any enemy around. How do you behave wakati vita inatokea kwa ministry? This is the test, and this is how we know that this lady, this daughter, this son is not submitted to the spirit. And can submit kwa spirit. Wakati tulikuwa nyumbani, I have told you this story. I've given you this story. One time we were attacked by a neighbor. Tuliatakiwa na neighbor hapo nyumbani. Anakuja anasimamia ng'ombe zinakula nyasi yetu hapo nyumbani. Baba alituita. Hey, kujani. Hata hakutuita actually. Tulisikia kuna promotion. Tukaenda tukakuta ni wazee wawili wanapigana. Na sisi vijana tukaingilia. Urafiki yetu tutaingilia tusaidie yule. Tunasaidia baba yetu. Apige huyo. Lakini natakuonyesha tulikuwa pande ya baba yetu. Hatuwezi kusaidia yule atupige. No. Na yeye akakuja na wake. Sasa hapo ni vita. Ilikuwa vita. Alikuwa na vijana watatu na sisi tukakuja watano. Yeah, it was a real war. Na usiingilie hapa. Ni baba wameanza kupigana, watoto wameingilia. Sasa hapa tukianza kupigana na shetani, unaingilia hapa kweli? Ama unasimama kwa Mr. Kangi vitamiza wewe. Mimi wewe hata apostle wapelekana na shetani wanajuana. Tunajuana na shetani wapi? Shetani hajijui jamani. Mungu ndiye ananijua. Haleluya. So ni vizuri kuangalia mwenzako na kumuuliza, vita ilipotokea kwa Power House, unaonaje? Why you in ulibaki? Haleluya. Joshua at war is the first test. Na Joshua akaenda akapigana. Na kule kwa mlima Musa akapanda na Huri na Haru. Na this is the last time wanapanda. Hawako pana yeye tena. Hawako pana hakupeleka watu kwa mlima tena. Hawa. Wote walifeel test hawa. I'll show you. Akabaki na Joshua peke yake. Joshua akapigana. Verse 13 imesema Joshua discomfited the Amalek. Alimashinda. Si Hur, si Aaron. Na ujue Aaron ni brother yake. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza kuona brother yako hapa, lakini haja submit spirit. Aya, praise the name of Jesus. Mumeona yako? Okay, ni vizuri kukuuliza hata kwa vita, wakati vita imetokea hapa. Kama last time PDP hakuna ajui nini, watu wakuji, ulibaki ama ulikuwa unasikia tawe kama kwenda. You feel like you don't want to stay. Yeah. Sasa tuko na program na sasa tuko na program, tunaenda kumpeleka crusade. Na mimi sijisikii kuenda. Anasema tutoe pesa, mimi si na mzigo hata kidogo. Yaani tunaenda kwa vita, lakini daughters wako, sons hawako kwa hiyo vita. Wewe ni Aaron, wewe ni Huri wewe. Bado hujaingia class ya Jordan ya Joshua. Joshua anaenda chini na upanga na kuanza kumenyana na wao. Wengine hapa ni wao kama unaogopa kuogopa, hamwezi enda kwa vita hapa. Ukiona adui ameshika hiyo panga hivi unatoroka. Unakupiga nduru, mama anajua kupiga. Unapiga nduru ya nini? Nyamaza, pigana vita. Vita, saidia baba yako kupigana vita. That is how we know. This is the first mention of Joshua in the Bible. He is mentioned as a fighter.
na hata long last atakuwa fighter, hata kule mwisho atakuwa fighter, hata kule kwa kupigana na Canaanites ajukue kana atakuwa fighter, atakuwa mtu wa kupigana na atapigana mpaka na wafalme, maana amefunzwa vita kutoka mapema na baba yake. So are you fighting the battle with us or ukiona vita unasema ndani ni anatoa vita bana? Ah, swashikana mambo radio anajuanga kwa anafanya hivi. Unaamuka sasa unakuja kanisani, unakuja kumfika hapa unakuta kumefungwa rent na house rent. Atuko atujalipa rent, tumefungiwa. Ndani na Mungu amemsimonge mwambie mapema watifunge rent. Ingia kwa vita muulize ulifunga hii ya nini? Why did you close the church? Tutalipa. Commitment hiyo hapana. Tutalipa. Sidani mtaenda tutalipa. Mama tutalipa. Hiyo ni kunimwachilia kwa vita. Are you with me in this battle? Yeah. Are you with me? Are you always with the man of God at war? Vita ikitokea bado mko. Unaona? Hakuna mtu anajibu kwa sababu ndio umeanzia mapema, si twende second war kama. Praise the Lord. Joshua at war. Alipigana akashinda na ushindi ukawa ume Moses has won because his son is fighting. Madaughters ndio wanafaa kupigana. Ufai kushikana na adui ya dakika moja sekedi hivi. Unafaa kujua mimi nimeshikana na baba, nikufa na kupona. Kama vile uko na baba yako nyumbani. Yeah. Hata kiwa mmoja unasema, naonanga mpaka kwa Facebook watu wanaandika, please pray for my dad. Kama mwingine niambia jana, please pray for my dad. He can't breathe. Amefanyiwa oxygen, amefanyiwa operation na Mungu amponye. Amefanyiwa operation ya throat. Bado hajapona, sasa ndio akapoteza sauti kabisa. Sasa hawezi breathe. Sasa anaambiwa hata kwa hospitali hasaidiki. Sasa ni wanunue oxygen wale na yeye nyumbani. Na hawajani na yeye. Upande wanabebana na yeye. Na in case nini the worst happens. Bado tunaenda tunazika yeye. Tunaenda tukazika mpaka fadhi. Na tukahakikisha he has the best coffin, amelala mahali pazuri, tumetengeneza sanduku isiangushwe, apelekwe pole pole, tukiona ni baba yetu bado hata kama amekufa. Lakini hapa kwa kiroho, baba yako wa kiroho hata bado hajafika mahututi, ulishaenda eta ulienda. Bwana awe nanyi, Bwana awe nanyi na awe nami pia. Praise God. Kai mwana. Praise God. Number two, Joshua at the presence of God. This is a message for leaders, not for everyone. Hata wewe unaisikia hivi kama wewe si leader, wewe si understand what I'm talking about. These are pure revelations. So Joshua at the presence of God. Joshua at the presence of God, we can read again Exodus 7, Exodus 24, verse 3, verse 13. Unaweza kusomea kama umefika hapo 23. Unaona wale walienda kwa nyumba kwa mlima kushikilia tu. Kasi hawa likuwa kushikiria na kuweka mawe. Praise God. Bale kwa mulima uri na haru ni kushika mikoro. Those are joyriders. Unajua joyriders in the ministry? They are joyriders in the ministry. They do nothing. They are just with him, but doing nothing. Ati kasi yake mkono moja. Ati imagine moja tu kasi yake tuni kuinua mkono ta ishikiria hivi. Just that. Na tunambiwa teni his position of intercession. Who was interceding? Is it them or Moses? Moses. So what were they doing? What were they doing specifically? Joyriders. Watu ambao wapendi muziko. Hawapendi kazi iwe, wapewe kazi mingi. Wakati mtu anapigana kule na list driver anataka kukufa huko chini, ndio na mimi nashika mikono. Hata siko shika mwili, ushiki hata yote, shika mikono tu. Joyriders. Kwa hivyo wakati ilifika hapo, verses 24:13. Exodus 24:13. Then Moses set out with Joshua his aid, and Moses went up on the mountain of God. He said to the elders, wait here for us until we come back to you. Yeah. Aaron and Hur are with you. That's a separation. Yeah. And anyone involved in a dispute can go to them. Yeah. Refer ya Aaron na Hur niyo. Niyo. Ya to solve disputes. Ndio Musa alipea Aaron na Hur. Kasi yake ni counseling. Mkiwa na issues zito zito, peleke Aaron. Otherwise mimi nashika Joshua na kwenda naye kwa mlima. You see? This is the, now the separation. Joshua, verse 13, and Moses rose up, and his minister, his aide, Joshua, and Moses went up into the mountain of God. Walienda kwa mlima na Moses, na Joshua.
kwa murima, kwa walipanda murima, wakaja hao wengine huko chini wa solve issues. Na wa solve to vitu tu au yamepigana na amepigwa na bibi yake, nguyo amezijui mtoto wake anakula bangi. Hizo ni to issues to solving. What about they cannot pass the test of war? They become counselors and advisors. I'm not saying counseling is a very small ministry, but I'm saying kulingana na Moses hakuwa beba waende kwa presence ya Mungu na wao, kwa sababu hata vile wamepimwa hawa kazi yao ni kubeba tu mikono na nikushika. Hawapendi ministry nzito, hawapendi kwenda kwa front line, hawapendi kusikia kuna TV na ende watoe pesa. Hawapendi kuambiwa partner now with this. No, hawapendi. Ni watu joyriders tu. They are joyriding with the man of God. Yeah, man of God, you are so smart, you are so good. Yeah. Wanasimama kwa mlima tu wakiangalia kule watu wa vile wanataka kuwawa. Labda Joshua kwa vita hiyo alikatwa mkono, you don't know. Maybe he was hurt, maybe he was, you know, fighting for his father. Hallelujah. Amen. Lakini wao ni kuangalia tu kwa mlima tu angalia tu wameshika kama Joshua, Moses wameshikilia yeye aombe, lakini they are not praying, doing nothing. No wonder Aaron baadaye atatengeneza miungu. Huyu Aaron tu kwa sababu hana burden. Do you have a burden for this work? Do you have a burden? Can we take you in the presence of God? If we take you na tukupeleke huko, utaata unaweza katalia huko. Ya useme huko ndio Mungu anakaanga mwadhani, mimi nafanya kani Nairobi sasa. Na unaona nilikuwa nimeshika mtu niende nimpeleke kwa mlima akaombe. No wonder Moses cannot take Aaron and Hur in the mountain of God, in the presence of God. Anachukua yule a fighter, yule a risk life yake. Akasema sasa I am risking my life for my spiritual father. Awe salama. Ndio anamwambia tu kwa mlima sasa. Tukafunza mambo kadhaa. There are several things you will run in the mountain. Na wanakaa hapo for the days, usifikie tu unaenda kukaa kesho warudi. Hebu jiulize, can dad take me to the mountain?